Sister, someone. Sister. Kumbe ni kigodoro au basi acha tu acha. Acha tu. Kigodoro hicho. Toka sioni acha. Acha acha tu sioni chochote. Acha tu. Sioni acha tu. Toka. Hicho. Mimi sio aletu kuniambia mimi nimebaki. Twende, twende. Mimi si ndo mimi. Afu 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 atoka na jua mimi. Au basi, au basi. Au basi, ngoja nimuone kama mimi ndo nani. Yuko wapi? Huyu hapa. Yuko wapi? Huyu. Kia kicho basi, au basi, au basi nini? Hiki kigodoro hichi. Nimekuja na mume wangu. Rogo niambie umefanya nini demu wangu? Sio mimi, sio mimi. Nakuuliza wewe. Baba vile vile angalia hiki kigodoro hichi. Sikia. Angalia, angalia. Dada ngoja, dada ngoja taratibu basi. Ni huyu ni huyu. Huyu. Ni huyu. Sikiliza ngoja. Ah ngoja nikwambie kitu. Wote. Hebu tulia tulia. Tulia. Wewe dada muogope Mungu wewe. Mimi kwa nimekaa hapa nimetoka kwa pembe. Thanks for watching. Subscribe Ndaro TV and turn on notifications.